Tukiendelea ni kwamba maseneta wanatarajiwa kuandaa kikao maalum siku ya Jumatano kujadili jinsi bunge hilo litakavyochunguza swala la kumng’atua mamlakani gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka ametangaza mipango ya kuwaita maseneta kutoka likizoni kudadisi mashtaka dhidi ya gavana huyo. Gavana Sonko aliondolewa mamlakani na bunge la kaunti ya Nairobi kutokana na madai ya matumizi mabaya ya mamlaka, mienendo isiyofaa na kwa kushindwa kusimamia masuala ya kaunti ya Nairobi. Kama bunge la seneti tulikuwa tumeenda recess, but we have a special sitting kwa sababu MCS wa Nairobi wameimpeach governor wao. Sasa anakuja kwangu Jumatano tuone vile tutafanya. Hawa ndio wataamua. Mimi ni referee.